bado Lexus tunahitaji, kwa sababu hapa ukiangalia kuna kitu kama mealybug, kuna vitu nyeupe nyeupe naona hapa. Lazima tupige dawa tuzuie hii shikwe na hao wadudu, na Lexus naona itafaulu. Gold chance huwa saa hii tukipiga zile branches zimekuwa dormant, kama hizi zile hazijatoa maua, tukipiga gold chance tunatarajia kuanzia wiki hiyo ingine itaanza kuwa tayari kutoa maua. Kwa hivyo vile unaona imepiga flashing namna hiyo, bado gold chance inahitajika kwa zile branches zilizobakia. Manake tukizitunza vizuri ndio zitakuja kuwa na yale maembe ya nyuma. Kwa hivyo maua ya kwanza tutakuwa na maembe ya kutangulia kwa soko, na hizi branches zilizobaki tunataka kuzilinda vizuri tuwe na maembe ya baadaye. Kwa majina mimi naitwa Jonathan Kituko Mngala. Hapa tuko ni shambani Makueni County, Changinywa, Kibwezi South County. Niwaeleze, hii ni maembe tuliyopanda sisi wenyewe, tukailea ikafika hapo. Na ile stage naona twaweza anzia ni stage ya pruning, kwa sababu pruning ndio kitu cha muhimu sana kwa maembe yakisha kuwa miti mikubwa kama hii. Pruning huwa tunafanya karibu kila mwaka baada ya matunda kuzaa. Tunangojea matunda ya kizaa, tunafanya pruning kulingana vile inamaliza maembe. Huu mwembe ukimaliza funa maembe yake, kiwezekana tunaifanya pruning mapema, tutayarishe kwa kuzaa mapema mwaka mwingine ujayo. Alafu ile pruning tunaofanya ni pruning tunafanya kimpango, kwa sababu maembe huwa inapenda sana miale ya jua ama ule mwangaza wa jua. Na ndio naona tunafungua katikati. Pia tunafuatilia kwa branches, tunafungua kwa sababu tunataka wakati wa flashing itoe maua ambao ni maua safi na maua ambao iko na nguvu, kwa sababu tusipofanya hizo pruning, hizi maembe zakuja saa maembe ambao tumevivia hatuna nguvu. Lakini tukifanya pruning kama vile unaona hii shamba tumefanya, itakuja toa mazao mazuri na maembe mazuri. Tunafanya pruning tukiwa wakali sana kwa kuangalia ile style utakaofanya pruning. Manake pruning sio kitu ya kukata po. Pruning kitu inataka kukata, ukikata huo mti kama uko slope, kwa sababu hiyo kidonda itapona kwa njia nzuri. Na ukikata slope alafu upige kopa, ambao kopa huwa inazuia mahali uliokata wakati wa mvua kuwa na hii kitu nyeusi inaoshika miti na inaanza kutoa uzaa. Hiyo yote inazuiwa na kopa. Na kopa ile tunayotumia sana ni ile green kopa kutoka Greenlife crop protection. Baada ya kumaliza hiyo pruning, tunangojea na tunazidi kutayarisha shamba yetu, kupa miti yetu maji. Vile unaona tumetengeneza hizi beshen za maji, tukingojea yaanze kutoa flashing. Bado wakati wa flashing kuna mbolea ile tunaopiga ambayo ni gold chance. Tukishapiga hii gold chance mapema, inafanya vizuri, hizi stems za kutoa maua zinakuwa safi, ziko heavy, maua yanakuja kuwa na nguvu ya kupakisha maembe mingi. Kwa sababu ukipiga hii vizuri, ambosheni itakuwa kidogo, hata maembe ingine itazaa, hata ingine wewe mwenyewe unapendelea kuipunguza na mkono, kwa sababu zile branches haziwezi kuyabeba kwa vile itakuwa nzito na inaweza angusha branches. Gold chance ni ya flower and fruit, yani kwa maua, kwa matunda. Na bado inafanya mti kuzaa mapema. Ile branches ambao unaona pale haijatoa maua, tukipiga hii, baada ya wiki moja hao maua atakuwa tayari na atatoka. Hii mbolea ya gold chance ni mbolea ambao nasaidia matunda, mpaka matunda yanakuwa yakiwa na afya nzuri. Na ukiangalia unayaona hata yakiwa kwa soko, ikiwekelewa kwa meza kwa soko, unaona kweli ile iliyopigwa gold chance iko tofauti na zile matunda mengine yaliyopigwa hizo dawa zingine. Yana sura nzuri, yana kala mzuri, na yanakuwa haraka, na inafanya mkulima asikie raha sana, kwa sababu maembe yake inakuwa kwa haraka sana. Kulingana vile nimekuwa mkulima siku mingi, nimeona hii gold chance inaweza saidia hata Afrika yetu mzima. Hii ndio ile dawa inatangazwa inaongoza kwa upande wa mbolea ya kulea matunda ya maembe. Yakianza kuwa tayari kutoa maua, tunapiga dawa. Kuna dawa nzuri sana hii, inaitwa LEXUS.
Lexus ni dawa ambayo inafagia karibu wadudu wote wanaotusumbua hapa area hii yetu ya Ukambani. Na ukipiga wadudu lazima uchanganye hii dawa na stika ambayo inafanya hii dawa inashika mti vizuri, inashika hii miti mzuri na inakaa kwa muda. Ili wadudu wamalize kama wiki moja ama wiki mbili bila kuonekana kwa hizo miti. Na ile stika tulionayo ni hii inaitwa Idegra. Hizi madawa ni madawa kutoka Greenlife. Na ni madawa tumelima naye maembe na tumeona ni madawa yanaweza saidia kabisa. Kwa sababu sisi kama wakulima tumejaribu dawa nyingi kwa mashamba, lakini kwa hizi tumeona kabisa tumefaulu. Alafu wakati kama huu unaona wakati wa flashing, kama huku kwetu flashing sana sana huku kuja huwa mwezi wa saba, mwezi wa sita, mwezi wa nane na uanga kuna baridi. Ndio wakati wa flashing tunatangulia sana kupiga hii dawa inaitwa obsolete. Obsolete ni dawa ambao inazuia fango ama fungu fungu. Na tukipiga hii tunakuwa na garantia kwamba tutakuja kuwa na matunda mazuri. Na ile flashing ya maua ama maua kama hii tunayoona hii, unaiona vile iko safi. Ukiangalia hii yote ni safi, inaonyesha afya. Lakini kama hatungetumia dawa kama hii obsolete, hatungeona kama hii. Tumejaribu miaka mingi na madawa zingine, lakini ile dawa tumeona hapa inafaulu kabisa ni obsolute kwa upande wa fungu fungu ama fango. Na hizo dawa tunaopiga Lexus na hii obsolute, huwa wakati wote tukipiga tunachanganya na Idegra. Ukiwa na shamba ya maembe huwa inakuhitaji karibu kila siku, manake ukosa kwenda kwa shamba ambao umepanda maembe wakati kama huu wa maua, ukikosea siku mbili umepoteza pakubwa sana, kwa sababu ikiingia fungu fungu inaweza chabua shamba yako within 1 week, tunakosa maembe msimu huo. Kwa hivyo maembe yetu akisha toa hii maua, tumepika hizo dawa, imekuwa mzuri, tunaona inaendelea. Ikiwa na size hii na matunda hii kidogo, hii matunda upana wa hii kidole, tunapiga hii hii lavender mbolea. Hii mbolea inaitwa lavender. Tukisha piga, inapea maembe yetu kunenepa kwa urahisi na inapea maembe yetu kuwa na sura mzuri, inashifunika vizuri rangi ya papo, ambayo ikisha jifunika hiyo rangi ya papo inakuwa haraka. Na ikisha kuwa haraka inaonyesha kwamba kama itakuwa haraka na itaenda vizuri, itakuwa tayari utaenda sokoni mapema. Na ukienda sokoni mapema ndio kuna faida ya mkulima. Na hiyo yote ukitaka ifaulu namna hiyo, uende sokoni mapema, wewe jaribu kutumia hizi dawa na utakubali ya kwamba nilikwambia ni kitu nimejaribu na imefaulu. Ah, madawa yote tunayotumia yanatoka Greenlife Crop Protection. Na hii kampuni ya Greenlife Crop Protection imetusaidia sana kwa mashamba yetu area hii. Wakulima wengi wote tunatumia hii. Na ukienda tu kwa barabara ile area utakuta maembe yamevivia. Hiyo jua ya kwamba hiyo imeliwa na dawa nyingine. Lakini area hii zile shamba zinazoonekana ni shamba ambazo ziko na maembe inaweza saidia. Karibu zote ni zile zimelimwa na madawa kutoka Greenlife.